work as a team. On to boxing now. The national boxing team has kicked off its training in Havana, Cuba. The team, which is training alongside host Cuba and Tunisia, is preparing for the Africa Olympics qualifiers set for Yaounde, Cameroon later this year. Hii exposure ni poa sana, hii experience tunapata hapa Cuba. Sparring na tunasparring na the best in the world. So inapea mtu experience mob sana, experience mob sana. Tumelearn vitu mob. Hii session 2 tumefanya hapa. Anajua itaonekana kwa game. Hiyo change itaonekana kwa game, improvement itaonekana kwa game. Nashukuru kwa Eaters. Anaweza compete na watu international. And sahii venye tunapelekana nao, hata mimi naona ni njia rahisi. Imekuwa njia, si njia rahisi lakini njia ya kuweza kupata medal qualifying for the Olympics. Tumeweza kufanya mazoezi na timu ya taifa ya Cuba. Imetusaidia sana katika session yetu leo. Baada ya warm up tumekuwa na skill training ama ile tunaita school boxing, na kuanzia kesho na siku ya Alhamisi na Jumamosi tutakuwa na sparring sessions za kuweza kuimprove our tactics na technical na tactical sparrings ambazo zitatusaidia katika matayarisho yetu ya ubingwa ama qualification event ya kwanza ya Olimpiki kule Dakar, Senegal mwezi ujao. Liverpool